Bwana karibu sana bwana. Asante sana. Mimi bwana ni mmoja kati ya wadau wakubwa wa Ndondo Cup. Ulivyokuwa Zanzibar ulishio kufuatilia Ndondo Cup? Sana. Nilikuwa nafuatilia sana. Umewahi kucheza? Sikuwahi bahatika kucheza. Samahani nilikuwa natamani sana kucheza sema. Ulikuwa natamani. Eh, nilikuwa natamani. Zanzibar ipo hivi. Ah, Zanzibar ipo. Mchanga ni vipi mchanga ni mchanga sana yani sana tu nimekanyaga mchanga sana lakini tunamiss kwenye mashindano kama haya ukisema unacheza kwenye international namiss vitu gani kile cha kwanza ambacho namiss yani wana wa maskani jinsi ambavyo wanaleta ule msisimko hata ule msisimko wanakuwa kitu kimoja katika mashindano kama haya na ni mechi ambazo zinakujengea heshima mtaani kwako pia. Okay. Yeah. Kuna heshima mnaipata? Kabisa. Mtaani unapata heshima kubwa sana. Kidedea nini? Kabisa. Postomezi. Mambo tele unapata. Yaani mfinyo mfinyo ile unakunja shingapi yaani sana. Haya kaangalia kabumbu sasa. Ah, ah kidogo. Hii ndio nini ambacho kimekuvutia kuja hapa leo? Ah ni sehemu ambayo moja nimetokea. Kwa siwezi kusahau kitu kama hivi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nimetokea na mimi natamani kusupport. Kuna wanao wanacheza hapa leo? Mimi wote ni wanangu tu. Nimekuona mmeongozana na rafiki yako sana, Ali Juma Maarifa Mabata. Mabata. Eh. Nakubali sana. Ndio maana niko naye. Eh. Ni mtu wangu ambaye siwezi kumwacha katika maisha yangu yote. Eh. Sawa. Wewe sikiliza jeni, achana naye.